Sasa hii ina maana gani? Hii ni kalenda ya kawaida ndani ya kanisa, kwamba kila mwaka tunasherehekea Pasaka, lakini sio tu kalenda kwa maana ya kalenda, lakini ni tukio ambalo linatukumbusha umuhimu wa sisi kama Wakristo kumtegemea Mungu wetu. Maana si sherehe ambayo inaletwa na furaha tu za kidunia, lakini tukio ambalo lilileta ukombozi. Tunapozungumza Pasaka, tunazungumza habari ya kifo, mateso ya Yesu, kufufuka kwake na hata kupaa mbinguni. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba sisi tunapaswa kuishi kama Wakristo watiifu kwake, tukithamini na kuheshimu ukombozi ambao Yesu Kristo mwenyewe alitupatia kwa kufa kwake msalabani, kuzikwa na kufuka kwake. Na hii inatafsiriwa vizuri sana katika maandiko kwamba Kristo kama hakufufuka, kama hakufa, basi imani yetu ni bure, kuamini kwetu ni bure. Lakini tunaamini sisi kama Kristo alikufa, alifufuka, na kwa sababu hiyo tunatembea vifua mbele kwa shangwe, kwa furaha kwamba tunao ukombozi katika maisha yetu, na dunia inashangilia pamoja nasi kwamba tunao tumaini katika Kristo. Sasa salamu zangu za Pasaka kwa waumini wetu wa kanisa Anglikana, Kiteto na hata nchi nzima ni kwamba tuadhimishe Pasaka hii kwa furaha na amani. Kumekuwa na sintofahamu kidogo katika siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kwenye nchi yetu, na hata watu wakidhani kwamba Pasaka labda haitakuwa njema, itakuwa mafujo. Na hapana, sisi tunaamini Pasaka itakuwa salama kabisa, na niombe jambo la msingi sana kwa kila muumini kutunza amani ya nchi yetu. Sisi sio wanasiasa, mambo ya siasa tuwaachie wanasiasa wenyewe, lakini sisi tutunze amani ya nchi yetu. Katika siasa kuna kusigana, kuna kulumbana vyama na vyama, kuna namna ambavyo hawakubaliani mambo mengi. Lakini sisi kama Wakristo tunakubaliana sisi sote kwamba Kristo alikufa na kufufuka. Hakuna kanisa lolote au dhehebu ambalo linapinga ufufuo wa Yesu. Ukikuta hilo kanisa, basi hilo sio kanisa la Kristo mwenyewe. Lakini kanisa la kweli la Kristo mwenyewe linakiri kufufuka kwake. Sisi tunakubaliana katika mambo yote ya kimsingi ya imani yetu. Na kwa sababu hiyo tushikamane kipindi hiki, tuwe wamoja, tusherehekee siku ya Pasaka vizuri, na pia tupende nchi yetu. Maana Tanzania ni nchi yetu. Tunapojiingiza kwenye viashiria vya kushabikia mambo yale ambayo yanaondoa amani na furaha ya nchi yetu, wenye hasara ni sisi sote. Kutunza amani ya nchi ni jambo la msingi sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinatubeba. Kwa hiyo mimi ndio salamu zangu za msingi sana kwa Pasaka, kwamba watu washerehekee Pasaka kwa amani, wakimtanguliza Mungu mwenyewe katika mioyo yao, afufuke na wao katika maisha yao, wamshangilie Kristo mfufuka. Na yeye kwa sababu ni Baba wa milele, mfalme wa amani, atatutunzia amani hii na atatuongoza na kutunza na kutusaidia kuishi vizuri katika maisha yetu ya siku zijazo. Kwa hiyo niwatakie Wakristo wote Dayosisi ya Kiteto na nchi nzima Pasaka njema 2026, Pasaka yenye baraka. Mungu awabariki sana sana kwa yote ambayo mtayafanya katika kujenga ufalme wa Mungu, kila mmoja, lakini kama kanisa kwa ujumla. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho